Leo tunaye Dr. Pendaeli ambaye ni daktari bingwa wa magonjwa ya akili ambaye atazungumzia kidogo kuhusu tatizo la sonona au nini depression. Kwa hiyo karibu daktari. Asante daktari. Karibuni tena. Kipindi kilichopita tulizungumzia kuhusu wasiwasi uliopitiliza. Niseme tu kwamba mara nyingi unakuta watu ambao wana wasiwasi uliopitiliza vile vile kwa wanaweza kawa vile vile na dalili za sonona. Kwa hiyo unakuta ama wasiwasi uliopitiliza ndio ulio mkubwa zaidi kuliko zile dalili za sonona, au sonona ndio inakuwa kali zaidi kuliko zile dalili za wasiwasi wa uliopitiliza. Lakini unakuta kwa wakati mwingi sana unakuta viwili hivi vinaendana. Naona. Sawa, kwa hiyo sasa tuzungumzie kuhusu sonona. Nafikiri hii watu wengi wameshaisikia sana. Kwa kweli ni hali ya kuwa na majonzi au huzuni, na tukumbuke tena kama nilivyosema mwanzoni, hizi hali sio kwamba ni hali mpya. Wote tunahuzunika. Ukifiwa unahuzunika, ukipoteza kazi unahuzunika. Unaona? Kwa hiyo sio kwamba ni hali tofauti kabisa, yani mtu haipati hiki ni kitu kipya. Hapana. Hizi hali wote tunazo. Ni pale sasa ambapo inakuwa ni kiwango kimezidi. Umeona? Kwamba wewe haya majonzi yako hayaishi. Wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu yanaendelea tu. Hata ile sababu, hata pamoja na kwamba ile sababu iliyokuletea majonzi imeondoka, lakini bado haijabadilisha ile hali yako ya kuwa na majonzi au huzuni. Unaona ndio hapo. Na wakati mwingine sasa pale ambapo inakuwa ugonjwa, unakuta tayari kama nilivyozungumzia kuhusu wasiwasi uliopitiliza, inaingiliana na maisha yako ya kawaida, ndio hapo sasa tatizo linapoanza. Kama maisha yako yanaendelea kama kawaida japokuwa una hiyo huzuni, inakuwa sio rahisi wewe hata wewe mwenyewe kuona kwamba haikudhuru. Haijabadilisha chochote katika maisha yako ya kawaida. Kazini unaenda kama kawaida, hufanyi makosa kazini, mahusiano yako na watu yako sawa sawa, hakuna kilichobadilika. Unaona? Hiyo ni tofauti. Unaona? Lakini pale ambapo haya maeneo yanaanza kuathirika, pale inaanza kuwa ni tatizo. Unaona? Sasa mfano ndio kama nilivyozungumzia katika maisha, of course unakuta na kuondokewa na watu, unapata hiyo hali ya huzuni, kilichosababisha kikiondoka na ile hali ya huzuni nayo inaondoka. Unaona? Au ya majonzi yanaondoka. Sasa wakati mwingine inapoendelea kwa muda mrefu, mwezi, na inapoambatana na dalili zingine, mfano uchovu, au unashindwa ile difficulty in concentration, unashindwa kuzingatia masuala yako katika, mfano katika kazi, unashindwa kuwa makini katika kazi, alafu vile vile unakuta maisha yako yanaathirika. Unaona, unashindwa kufanya kazi, unashindwa kuangalia, mfano kama ni mama wa nyumbani, unashindwa kuangalia watoto kama ulikuwa unaangalia kama zamani. Unaona? Na hizi athari zinapoendelea kwa muda mrefu, sasa unakuta hapo ndo imehamia kwa ndani hii kwa ugonjwa sasa, ambao ndo sonona yenyewe, kwa sababu kila mtu anaweza kawa na hali ya majonzi au akawa na dalili za sonona, lakini haijaathiri kitu chochote katika maisha yako. Inapoendelea kuathiri maisha yako na kwa muda mrefu, ndio pale ambapo tunazungumzia ugonjwa wa sonona. Dalili tena nitazigawa vile vile, dalili za kwenye mwili, hisia, fikra na tabia. Unaona? Sasa unapoanza kwenye dalili za mwili, kama nimeshataja mojawapo, uchovu, tiredness au fatigue, unaona? Unakuwa unajisikia mdhaifu. Unaona? Na ukumbuke sio wote tunajisikia udhaifu wakati fulani. Ukisikia kama unaumwa, unaweza kama unasikia udhaifu. Lakini sasa udhaifu huu huna kingine ambacho kinakufanya wewe uwe unasikia udhaifu. Hakuna dalili ya mwili ambayo inakufanya wewe usikie udhaifu wakati huo. Unaona? Kuna kitu kinaitwa vague aches, yani kwamba kama maumivu ambayo hayaeleweki, yani kama wewe unaumwa tu kila mahali. Unaona, katika mwili wako, lakini uwezi ukasema kwamba kitu gani kinaumwa, yani mwili mzima unasikia kama unaumwa tu. Unaona? Kwa hizo ni baadhi ya dalili za kwenye mwili. Unapokuja kwenye hisia,
kuna of course kujisikia ile huzuni au haiko kujisikia hali duni, unaona, kuna kukosa kwa ile hamu ya maisha yako yote inapotea, yani huoni kama maisha yako yanaenda vizuri tena, unashindwa kuwa karibu na jamii kwa ujumla, unaona, ni kama au kazini inakuwa ni shida, unaona, ulizoea kuwa na cheka na watu, ulizoea kuwa na marafiki zako, mnatoka mnaenda sehemu, lakini unakuta ile hali inaathirika, unashindwa kuwa na yale mahusiano na watu wengine, unaona. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya dalili ambazo unaweza kuziona katika magonjwa ya thonono. Alafu unapokuja kwenye fikra, unakuta yani unakosa wanaita nini, kama hopelessness kuhusu maisha yako ya baadaye, unakuta unakosa matumaini, unakosa matumaini kuhusu maisha yako ya baadaye, unaona, yani wewe unaona maisha yako ndio yashakuisha tena, unaona. Kingine, unapata ugumu katika kufanya maamuzi, unaona, kitu ambacho kwa kawaida ungeweza kufanya uamuzi, unataka kufanya biashara, unaamua chapcha, unaweza kuamua nini, lakini hii inakuchukua muda kidogo, unapata ugumu fulani kuamua kwamba je, ufanye hichi kitu au usifanye. Unakuta unataka kuacha kukifikiria hicho kitu au unaamua kuacha kufanya maamuzi, sio kwa sababu sio kitu kizuri, lakini kwa sababu tayari una ile hali ya sonona, unashindwa kufanya ule uamuzi. Umefikia labda na project, una kitu unafanya, sasa inafikia wakati wa kufanya maamuzi, wewe unashindwa kufanya ile maamuzi pamoja na wenzio wanashindwa kuelewa kwa nini unashindwa kufanya maamuzi wakati umeshafikia mahali ambapo isiwe sio shida kufanya maamuzi tena katika ile swala mlikuwa mnazungumzia. Halafu unakosa msukumo. Ule msukumo unakuwa haupo, unaona. Halafu unakuta kingine kikubwa vile vile unajikuta unajishusha thamani, kama unaona kama vile hadhi yako haistahili kuwa pale ilipokuwa. Unaona kama wewe hufikii lile hiyo level tena. Unajishusha thamani bila sababu sasa. Sio kama kuna kitu umekifanya kinachofanya wewe ufikirie kwamba thamani yako imeshuka. Hakuna kilichotokea, lakini wewe kwa sababu ya ile hali ulionayo unakuwa namna hii. Halafu kama nilivyozungumzia kuhusu unaanza kujilinganisha na wenzako. Mimi sifanyi vizuri kama fulani. Hata nikijitahidi namna gani siwezi kumfikia fulani. Unaona, kwa hiyo tayari ndio katika kujishusha thamani hiyo, unaona kama vile wewe tena haulingani na wenzio katika hali ya maisha, na hakuna sababu yoyote ya kukufanya ufikirie vile, au hakuna kitu ambacho wewe hujakifanya au katika maisha yako kilichotokea kukufanya ufikirie vile, unaona. Kingine, inapokuwa hali mbaya zaidi unafikiria kuna haja gani ya kuwa hai tena, bora usiwe hai, bora ufe. Unaona, kwa hiyo tayari fikra kama hizo zinaweza kukujia kichwani. Halafu kama nilivyosema mwanzoni, kushindwa kuwa makini katika kazi yako, unaona, kila ukijaribu unashindwa, ile difficulty in concentration, unaona, unajikuta unajirudia, unajaribu sana kufanya kazi yako, lakini kwa sababu tayari una ile hali ya sonona, unashindwa kufanya ile kazi, kwa sababu kila ukijaribu kuangalia mada unazoziangalia nini, kichwa kinakataa kabisa, unaona. Kwa hizo ndio dalili za fikra. Tunapokuja kwenye tabia sasa, unaona, ule muundo wako wa kulala unaathirika, ni kama nilivyozungumzia wakati wa nini, wasiwasi uliopitiliza. Kwa hiyo unaona jinsi gani sasa na baadhi ya dalili zinaingiliana kidogo. Kwa hiyo usingizi nao unakuwa unaathirika katika hali ya sonona kama ilivyokuwa kwenye wasiwasi uliopitiliza. Unaona kule una wasiwasi kiasi kwamba kichwa kinashindwa kutulia. Hii unashindwa kutulia. Yaani either usingizi umezidi sana tena au umepungua. Kwa hiyo vyote viwili vinaleta hali zinazofanana. Unaona, wakati mwingine inakuwa shida. Je, huyu ni sonona au ni wasiwasi uliopitiliza ndio unamsumbua zaidi? Kwa hata sisi tunapata changamoto kujaribu kutofautisha wakati mwingine
kama hasa dalili zinapokuwa zinalingana sana, zinafanana sana, unaona. Hamu ya kula inaweza kupungua au hamu ya kula ikaweza kuongezeka, unaona. Kwa hizo dalili tabia zako zo. Halafu kingine ambacho kinaathirika vile vile ni ile hamu ya kujamiana, na yenyewe inaweza ikaathirika. Uko na mwenzio hapa, kila kikugusa bega wewe ushageuka upande wa pili, kila kigeuza huku na umeshageuka upande wa pili. Kwa hiyo inakuwa ngumu kidogo. Unaona. Kwa hiyo hizo ndio kwa kifupi dalili ukiangalia kwenye sonona, na ni kama nilivyosema, kwa sababu hivi viwili sonona na wasiwasi uliopitiliza mara nyingi unakuta vinatokea kwa wengine, unatokea wakati mmoja. Inabidi inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine inabidi uangalie jinsi unaanzia wapi kutibu. Unaanza kuangalia kwenye wasiwasi kwanza, unaangalia kwenye upande wa sonona kwanza. Kwa sababu unachoangalia katika kwenye tiba, unaangalia ni kipi ambacho kina athari kubwa zaidi katika maisha ya yule mgonjwa. Kwa sababu unachotafuta kuzuia ni kwamba yule mtu asishindwe kufanya maisha yake yasikwame. Aweze kuendelea na maisha yake ya kawaida. Kama anaenda kazini, aweze kurudi kazini. Hata kama ni kazi zako za biashara, uweze kuendelea na kazi zako za biashara. Kazi zako za ofisini, uweze kuendelea na kazi zako ofisini. Mahusiano na wenzio lazima yarudi kama kawaida. Kwa hiyo chochote ambacho kimekuwa kikali sana kinaathiri maeneo hayo, ndio nataka kukishughulikia kwanza kabla hiyo nyingine. Lakini kwa bahati nzuri tutakapokuja kuzungumzia kwa masuala ya tiba, unakuta mara nyingine tiba ambazo za sonona zinaendana na tiba ambazo zingetakiwa kwa wasiwasi wa uliopitiliza. Kwa hiyo vyote vile unakuta vinatibika wakati mmoja, unaona. Kwa hiyo sasa hizo ni tabia. Sasa nitazungumzia vile vile mfano, tuone jinsi gani sonona vile vile mtu anapoenda kujieleza kwa daktari anakuwa anajieleza vitu gani, unaona. Hasa huyu anaitwa Rita, ni mwanamke wa miaka 58. Unaona? Sasa mume wake alifariki ghafla, mwaka uliopita. Unaona? Sasa watoto walikuwa wakubwa, unaona? Sasa watoto wakiwa walipokuwa wakubwa wakawa wamehama kutoka, walikuwa naishi kwenye kijiji. Watoto wamehama kijijini, wamehamia mjini kwenda kutafuta kazi. Unaona? Kwa hiyo mume amefariki, watoto wamehama nyumbani, kwa hiyo alikuwa baki peke yake. Unaona? Sasa yeye alianza kupata upungufu wa usingizi. Unaona? Alafu hamu ya chakula nayo ikaanza kupungua. Unaona? Sasa hizi dalili zilianza baada ya mumewe kufariki. Unaona? Sasa zilizidi baada ya sasa watoto kuondoka. Maana watoto hawakuondoka baada tu ya baba yao kufariki, walikaa kwa muda kidogo afu baada ya hapo ndo wakaondoka. Kwa hiyo pamoja na kwamba dalili zilianza baada ya mumewe kufariki, zilikuja kuzidi baada ya watoto kuhama kutoka kijijini kwenda mjini, unaona. Kwa hiyo sasa Rita akaanza sasa kupata ile maumivu yasiyoeleweka. Maumivu, akaanza kupata maumivu ya kichwa, mara mgongo unauma, mara tumbo linauma, na yani akawa anapata usumbufu mwingi sana katika mwili. Ikabidi sasa akamwone daktari, kwa sababu alikuwa anaona kila mahali panauma, unaona. Kwa hiyo akaenda kumwona daktari, unaona. Sasa daktari alivyompima, akaambiwa kwamba afya yake ya mwili ilikuwa nzuri, unaona. Kwa hiyo daktari alichokifanya, kwa sababu alizungumzia kuhusu masuala ya usingizi uliopungua, akamwandikia dawa za usingizi, unaona. Na kweli baada tu ya kutumia dawa za usingizi, mara moja akaanza kujisikia vizuri, unaona. Sababu alikuwa analala vizuri, unaona. Katika wiki mbili tatu usingizi ukaanza kuwa mbaya tena zaidi, unaona. Akarudi kwa daktari, unaona. Alivorudi kwa daktari, daktari akamuongezea tena madawa ya usingizi na akawa anamchoma na sindano, unaona. Sasa hii hali ya kupata dawa, anasikia nafuu, anazidiwa tena, anarudi anapata dawa, ikaendelea kwa muda wa miezi kadhaa, unaona. Ikafikia hatua kwamba sasa huyu Rita alikuwa hawezi kulala bila dawa za usingizi, unaona. Sasa umeona sasa naye Rita ameenda kumuona daktari akijieleza matatizo ya afya ya mwili, wakati tatizo lake kubwa lilikuwa nini? Lilikuwa ni sonona. Kwa hiyo hizi ni mfano katika zile dalili za mwili za sonona, unaona.
Sasa kilichoelezea kilichomletea Rita kufikia hali ya kuwa sonona ugonjwa ni baada ya watoto kuondoka nyumbani, mume alifariki. Kwa hiyo ni moja ilianzia hapo. Alafu baadaye watoto kuondoka nyumbani, kwa hiyo ilikuwa mpweke. Unaona? Kwa hiyo ile hali ya upweke ikamwendea kuletea haya matatizo. Lakini tatizo ambalo linaonekana hapa, huyu daktari hakumuuliza kitu chochote kuhusu hisia zake. Unaona? Yeye alimpa tu dawa usingizi. Kwa hiyo alikuwa anatibu dalili moja wapo. Tatizo lililokuja kutokea baadaye ikawa Rita akashindwa kulala usingizi bila kutumia dawa. Unaona? Kwa hiyo tayari ameanza kuzoea kutumia dawa ili kupata usingizi wakati isingekutakiwa. Kwa hiyo pale angeulizwa na daktari kuhusu hisia zake, labda asingefikia hata kupewa madawa usingizi kiasi hicho. Angekuja kugundua kwamba huyu mama inawezekana ana sonona. Kwa hiyo pale angeweza kumshauri awaone wataalamu waweze kumhoji vizuri zaidi, waelewe jinsi gani anaweza kumsaidia ama kisaikolojia ama kwa dawa, kwa sababu hii ni dawa ya usingizi, kwa hiyo inatibu usingizi peke yake. Angeweza kama amepewa dawa tofauti, au kama huyu daktari angeweza kumuuliza masuala ya hisia zake, angeweza kujua baada ya kumpa dawa usingizi bora nimpe dawa ambayo itamsaidia na hii sonona yake. Unaona? Kwa hiyo dawa ambayo amepewa kwa ajili ya kusaidia usingizi ingekuwa ni dawa tofauti angepewa baadaye, angepewa kwa sababu ya matatizo haya mengine yote ambayo yanatokana na sonona na sio afya ya mwili wake. Unaona? Kwa hiyo huo ndio mfano mmoja hapo katika matatizo haya ya sonona. Safi. Sasa na hii sonona waswazi vile kuna vitu vyovyote ambavyo vinamfanya mtu awe katika hali ya katika hali hatarishi ya risk factor za mambo kama haya, kwamba mtu labda ukiwa labda tunajua kwamba ukipata misukosuko katika maisha inaweza na haikutatuliwa vizuri au kuna mambo yametokea yakakusababisha ukawa katika hali ya sonona. Je, kuna wengine labda kama mimi babu yangu au shangazi yangu alikuwa na matatizo yake, je na mimi nina uwezekano wa kupata mambo kama haya? Swali nzuri kabisa. Sawa, kama nilivyosema mwanzoni, mmoja wapo ndio kama hiyo wana matokeo ambayo yametokea katika maisha yako, wanaita stressful life events, ndio kama tulivyosema, yani kuna kufiwa, kuna kupoteza kazi, kuna ugomvi katika familia, mambo ya ndoa, sijui kama yule Ravi ajali, umeona Kwa hiyo hivyo ndio vitu, hiyo ni mojawapo. Na hiyo inawezekana ukapata, kama kwa leo tunazungumzia sonona, lakini vile vile inaweza kachangia kwenye matatizo mengine ya afya ya akili au magonjwa mengine ya afya ya akili. Unaona? Kingine sasa ambacho na chenyewe huwa kinachangia malezi. Kutegemeana na jinsi malezi yako, makuzi yako. Kama umekuwa mtoto ambaye ulikuwa huna amani, huna raha kwa sababu mama ugomvi tu, wazazi ni kugombana huko nyumbani, yani kuna fujo tu, yani hujakuwa kwa hali ya amani sana, inawezekana na yeye kachangia kupata haya mawili ya sonona na wasiwasi uliopitiliza. Kwa hiyo hiyo nayo inachangia. Unaona, kingine, kuna baadhi ya magonjwa ya ubongo ambayo inaweza kaa inachangia vile vile. Na hii inachangia zaidi, sio kwamba ubongo umeharibika kiasi kwamba ndio unaleta ule ugonjwa. Kwa sababu mpaka sasa hivi hakuna kuna tathmini tofauti, watu wamefanya uchunguzi tofauti kwa kujaribu kuangalia uhusiano kati ya ubongo na magonjwa ya afya ya akili. Kwa hiyo kuna maelezo fulani tu kwamba labda kwa magonjwa yale makubwa, sio haya mawili ambayo yanaweza kaa yanaenda kwenye familia, lakini ukiangalia kwa haya ya sonona na wasiwasi uliopitiliza, unakuta ni hakuna data za kujadi
taarifa za kuhakikisha za uhakika kabisa kusema kama kuna uhusiano wa namna hii kwamba yeye ni babu yako alikuwa anaumwa sonona basi lazima na wewe utapata sonona. Bado tunaendelea kutafuta. Tunaweza tukafanikiwa siku moja, unaona. Ninapozungumzia masuala ya ubongo mfano kama watu wenye nini dementia kumbukumbu ugonjwa matatizo ya kumbukumbu inaweza ikaendana yaani katika moja hapo ya dalili unaweza ukapata mtu anapata dalili za sonona au anapata dalili za wasiwasi uliopitiliza unaona kwa hiyo nyingine kingine ni nini matatizo mengine afya ya mwili kama matatizo ya figo matatizo ya ini unaona sasa haya ni yanaweza kama sio yenyewe yanawezi nini dawa ambazo zinatumika kwenye magonjwa haya yanaweza katika athari zake zinaweza zikachangia kuonyesha dalili hizi za sonona au wasiwasi uliopitiliza. Na kwa hiyo kuna vitu tofauti tofauti sana na kila mtu ataathirika tofauti tofauti na mtu mwingine. Hakuna formula ya kusema kwamba tutafuata formula hii. Ukifuata formula hii lazima utapata sonona. Hakuna formula. Sasa kuna kuna vijana wetu wengine ambao wanatumia labda madawa ya kulevya, wengine wanavuta bangi, wengine ile wao maisha yao kwamba hatulii mpaka bado amepata ulabu fulani. Vitu kama hivi, madawa ya kulevya, pombe, na bangi. Inakuwa vipi katika masuala ya afya ya akili? Maana hii tuizungumzie maana jamii yetu sasa. Ngoja nitalifanya kiurahisi namna hii. Nitalizungumzia kutokana na hii ya kuhusu sonona ni kwa sababu hayo na yenyewe ni mada tofauti. Okay. Na yani hayo na yenyewe ni mada tofauti. Nikiingiza sasa hivi tunaweza kutoka kesho asubuhi. Kwa hiyo tutakesha. Unaona? Kwa hiyo nichangie tu kutokana na sonona au hata nani hii, hata wasiwasi uliopitiliza. Kwa hiyo mojawapo ya uhusiano kati ya hayo madawa kulevya na haya mawili niliyoyataja inawezekana kwa sababu ya dalili za sonona au za wasiwasi uliopitiliza. Unaweza ukao unatumia hivyo vileo kwa ajili ya kutuliza hii hali. Umeona Kwa hiyo kuna hilo. Vile vile unawezekana huna hizi hali, huna sonona, huna wala wasiwasi uliopitiliza, lakini unatumia haya madawa, unaweza ukatumia hayo yakakuletea na wenyewe dalili hizo. Kwa hiyo uhusiano wako uko pande zote mbili. Unaona? Kwa upande ambapo tayari una haya sonona au wasiwasi uliopitiliza, ukazitumia zile vivyo vileo ukazitumia kwa ajili ya kujitibu, ina maana sio kwamba havikusaidii au kwa muda mfupi utaona vimenisaidia. Lakini unapoendelea kutumia hivyo vileo unaweza kukuta unajiletea matatizo mengine zaidi. Unaona? Kwa hiyo huo ndio uhusiano ambao tutauchangia kwa sasa hivi. Lakini hizo mada za madawa ya kulevya, si pombe nini na nini ni nji. Na kingine vile vile hata kwenye hii idadi hii ndio kama nilivyosema kama unatumia hivyo vileo unatengenezwa ukapata kwa sababu zina athari yake kwenye ubongo. Na kama nilivyozungumzia japo utafiti unaendelea kufanyika kuna kemikali zinazobadilika kwenye ubongo ukiwa na haya magonjwa ya sonona au wasiwasi uliopitiliza. Sasa unavuruga ule mfumo wa kemikali zile na mapombe yako unaweza ukajipeleka ukapata matatizo ya afya ya akili. Kwa hiyo tuliache kwa siku nyingine. Okay. Sawa, kwa hiyo pombe si chai. Kwa hiyo niambie vijana waache kuvuta bangi. Haisaidii. Sawa kama. Na tumaini vile vile kama ilivyo tatizo la wasiwasi ambao umepitiliza kwamba dawa za kusaidia zipo na unaweza kwenda ukatumia muda mfupi au muda mrefu. Kwa hiyo si ndio?
au ehe, sawa kabisa. Kwa hiyo na sonona vile vile kuna dawa, kwa hiyo unaweza ukaandikiwa dawa. Ni utaratibu ni ule ule unamwona daktari wako anakuuliza ana maswali, anatathmini ukali wa dalili zako. Je, umefikia hali ya kwamba lazima uandikiwe dawa kwa sasa hivi au unaweza kuanza saikolojia au ukafanya saikolojia peke yake au ukafanya saikolojia na dawa. Kwa hiyo ni kama vile nilivyozungumzia kuhusu wasiwasi uliopitiliza. Vyote vile vinaweza vikatumika. Sawa sawa. Asante sana. Nafikiri tumefikia mwisho wa kipindi chetu hiki cha afya ya akili katika swala la sonona. Kwa hiyo kama kuna mtu atakuwa na maswali, basi tutakuletea mtaalamu utusaidie. Kwa hiyo tajitahidi. Okay. Asante sana kwa kutuletea elimu hii, na tumaini itawasaidia sana watu wetu. Na mimi mwenyewe hapa nauliza maswali, lakini hapo hapo napata shule fulani hivi. So ni mambo. Tena nyinyi mnaofanya kwenye kitengo cha dharura, nyinyi nyinyi ndio nyinyi mnatakiwa mweze mkaangalia haya maswala, kwa sababu ukiangalia mfano wa Rita, yule daktari yeye aliona usingizi tu, akawa anatibu usingizi, hakumuuliza je kuna maswala ya hisia, kwa sababu unaweza uulize swali moja au mawili tu ukagundua hapa amna moyo uliozima hapa, huyu moyo mzima kabisa huo. Hapa tatizo liko kichwani hapa. Kwa hiyo inawasaidia madaktari wote, hata wale wanao sio lazima kitengo cha dharura peke yake, madaktari bingwa afya ya mwili, sehemu yoyote ya mwili, ukiweza kuuliza swali moja au mawili tu kuhusu hisia, fikra na chochote kilichobadilika katika maeneo hayo, unaweza kumsaidia zaidi mgonjwa kumuelekeza kuenda kuanza kupata huo utaalamu, yaani matibabu katika hali hiyo, kwa sababu ndio kama nilivyosema katika kipindi cha mwanzo kabisa kwamba unaweza ukawa na matatizo ya kisukari au kama matatizo ya pressure, lakini unaweza vile vile afya yako ya akili kaathirika, inaweza isifikie mpaka ukawa ugonjwa, lakini kaathirika kwa sababu lazima utakuwa na wasiwasi kuhusu afya yako ya mwili, lazima itakuhuzunisha, kwa hiyo ni muhimu sana kuyaangalia yote mawili kwa pamoja, ili kwamba unakuwa unampa tiba yule mgonjwa kupitia maeneo yote yanayotakiwa katika afya yake ya mwili na afya yake ya akili kwa pamoja, anaendelea kuwa na maisha yake yanaendelea vizuri.